Wow. Hello, good people. Today we are going to discuss, do we need more of King Solomon? Yes? If King Solomon is ringing a bell in your mind, then pause. Joining me are two beautiful ladies to my right. Yes, jitambulishe kwa majina yako. Mbe watazamaji wewe ni nani? My name is Sandra Moremi and I'm ready for this topic. Okay. Yeah. Karibu sana ndani. And on to my left, of course. Huyu mse amenifurahisha juu ame get excited. Episode. Anyway, guys, my name is Mary Tongola and I'm so glad that we are speaking about King Solomon. Mm-hmm. I just can't wait to have insights from both the panelists and you guys. Karibuni sana. Karibuni sana. So Konyojin King Solomon. King Solomon was that wealthiest guy in the Bible, yeah? Naliwa mabibi wengi, kai! Hey, that guy, alikuwa kemoda. And King Solomon also was the one of the wisest, wenye alikuwa na wisdom, sana kwa the kings, wenye alikuwa kwa Bible. And today we are going to discuss part yake ya wealth, yeah? How did that wealthy part of King Solomon affect his leadership, affect his way of doing things, yeah? But do you think King Solomon alikuwa drug dealer? Jizo wealth mazee kwa hii dunia hii ya pana. Ha? Tuelwanga ta wisdom ya keneza makose. Kablo ufadhom, lakini ila, jo. Lakini yo si mnafumuka kwa Bible, tunyamiwa. Like God alimuliza unadai, akasema, nataka wisdom. And then God said, now that you've asked for this, I will give you all the rest. Yes. So there's a part that comes when you just give God the first place in your life. Okay. Yeah. So you don't have to put the drug dealer. Respect God. Well, I brought that because ukiangalia our society today. Yeah. Wale watu wameumoka sana, those poor wealthy, most of them wako na cases za kwa drug dealer. Yeah. Like this genuine person amekuja out and is saying that I received my wealth from this place. Yeah. Mm-hmm. So this brings a point, like, do you think that ipatiake ya King Solomon being wealthy played a big role of what he did that time? Yeye mwenyewe kuwa na pesa, do you think it brought out a character kwake kwa Bible and ilileta character yake aje? Yeah. Sasa unajua kuna vile hata saa hizi when you're wealthy ama tukiwa tuseme maybe uko under payroll mahali ukishalipo mwisho wa mwezi kuna vile tu mse usikia jo naweza unaona. Mm-hmm. Like hiyo ni mwisho wa mwezi tu. Yes. Sasa imagine you that like that is your life. Mm-hmm. There's like a position you just hold with wealth. Yes. Yani tu kuna difference ya mtu broke na mtu wealthy lakini mali waongee I mean mtu atangalia mse ule amesafisha rada. Mm-hmm. Unaona sasa tu kuna place tu lazima tu kuna role tu ni play. Yes. Uwezi kuwa tu hivyo sauce bowler alafu usikizwe. Yeah, kweli kabisa. Ukicheki story ya King Solomon. Yes. Umse alibuild temple. Mm-hmm. The temple angebuilda. Kama angekuwa maskini. Angeweza kusource hizo materials. Yes. Tu aweze kubuild. Yeah. So, yeah, we need people. We need people all around. In the country, in the kingdom of God. We need people who have wealth. Uh-huh. We need people who have ideas that bring in money. Mm-hmm. So that projects they run. Yes, na squeeze it to go, okay. One part ya King Solomon ili kwena mfanya, maybe ya kwe, this person is wealthy. He was from a wealthy background. Mm-hmm. Yeah, hiyo pili play role sana, yeah. Mm-hmm. And squeeze tunapata watu wanapiga na, but the King Solomon was a very bad one, yeah. He alipigana na mandugu zake, mm-hmm. sana sana in terms of getting the leadership. And pia kuna watu wanapigana juu ya wealth. Mm-hmm. Now, do you think that we should sit down and work hard to get our health? Ama tuongoje wealth za? Wazazi. Wazazi, zenye zinakuja. Mimi I think kuna kitu nilisikia na hiyo kitu ilini hit hard. Yes. Kama uko kwa Range Rover ya mama yako na kuna mtu akona baiskeli yake, mwenye akona baiskeli yake, ako far much better. Afai kaa kwa paneli ya wami utakona baisikili yake. Ataka. Wezi kosa kukaa. But what you're talking about here is, umse akona wisdom. At yes. least amepata 100 bobe nye miyake. Okay. Kuliko, umse umezaliwa tu kwenye
ziko. So you actually don't know the processes to which this happens. Lakini that's mwana, why unapata wasewengi wele, maybe they are both in well up backgrounds and they were not taught business. Uko mbele mbele hata wakiachwa hizo business na wazai wao, wao usikwa na hiyo pesa. But maybe Isha, before 20 sana, you see, saizi kila mtu anaongelea about wealth and we are more reaching on the wealth. You know, so that King Solomon, first he seeked God, wisdom, yeah. And Mungu akamletea hizo zingine. But again, we remember, kuna mapasi pia wana seek wisdom ya Mungu. Lakini endesha Range Rover na kwambia wewe yako manze, Range Rover yako inakuja next week. Ni bayenge yangu kwanza, yeah? And do you think hata hiyo pia, it is... ni kama ile ya King Solomon. Yule dunia tuko saa hizi ni kaa tulipendishwa. Tulipendishwa sasa iko huku nyuma. Kwa kina Solomon huko mbele. Like things are so different. Yeah, yeah. Things have really shifted. Yani in all angles, they have all shifted. And it's more of, saa hizi it's more of, Ejo, in the name of Jesus, you will get it. Now, in your right mind, yeah, forget about kusoma story ya Solomon, uji story ya Solomon. Mungu amekwambia, I've got wishes hapa kwa mikono zangu. Choose one. What do you want? Unge chagua gani? Maisha forever. Maisha ni nini? See, life. Like you live forever. Na wewe umecha. Wewe ulikuwa kwa hizi mikono mbili ulikomeshika nini na nini? Well, kwa hizi mikono mbili. Ulikomeshika wealth ama wisdom? Nimeshika wealth, nimeshika wisdom. Mimi ningechagua wisdom. Ungechagua wisdom. Kwa sababu when you're wise, you will be able to know sources. Okay. And you'll be able to track places where you can get this wealth. If you have wealth and you don't have wisdom, do you think that King Solomon kukuwa na wealth, ili msaidia kurule more efficiently kwa your kingdom, as much as compared to mwenye alikuwa natoka from ana wealth? Do you think this wealth contributed more to his leadership than being from his background? Respect. Respect. Lazima alikuwa anaheshimiwa because of the social class. Exactly. Now, wealth inaleta a kind of what kuogopewa. Kuogopewa. Yes. By that you mean? Okay. Like, let me say, for, like, let us take scenario ya nchi yetu. Yes. And we see cases all over, yeah, that ule mtu mwenye ako na pesa zake akipeleka wakosi sasa zake zinakuwa kwa koti masasa zake zinakuwa vidogo sana. Lakini kama ni maskini ameiba kuku, ha, anaenda kamiti miaka nane. Yeah, now do you think that wealth pia imeleta ilileta King Solomon kukua kuna hizo, yani kuogopwa, because he conquered several kingdoms in those time. Now this wealth really contributes, ndio, and pia did seem to be on a conquer. How do you think you network effect sisi kama my youths, yeah, wealth, wale nyoko na wealth, because sisi enye tunakimbilia kupata, pia tuna hustle, but does that person will just take it, yeah? Now what do you think ina leta hii ka scenario mingi hizi? Yeah, hiyo kukosa wealth dawa. Yeah. Mimi na imagine ati kuna vile society imetuweka. Una pilot who sema, oh, the rich will remain to be rich, yeah, and the poor will remain to be poor. Sahi sili acha kipata chance, they like take it. Sahi ni ile time, hata ukipata hiyo chance, unaweza kosa kuipata. Juu kuna mtu pale mahali hapo na authority, ama hapo na mado, alishachukua, we baki tu huko nyuma, and that is what is happening now. Like sasa, ama story sasa na car background, kama nani, kama Solomon. Yes. Not because the dad was this rich. Of course he has to be rich. Like by default, he has to. Yeah. Ama utuseme kwa familia uhuru. Of course you have to be rich. Of course. I think that history, being that King Solomon alikuwa with so many concubines and wives, this poor alikuja juu ya mali, yeah? I think this lady is walikuja kwa Solomon because he had a lot of wealth. Pesa ni sabuni. You agree, yeah? You agree, so... So if today I have several cash in my bank account, mutaweza kuja mkwe concubines ama? Eh, do you not depend? Siyati na likuwa tu na dope, alikuwa mtu zingine, likuwa na well, unaona kuna wisdom, alikuwa package, si dope yake. Well, tuwagali yu pati ya dope. Tuwagali pati ya dope. Dema neza kuje juu ya dope, sindi? Haya, naeza.
And several, do you think that sahi imekuwa, because so many people wanasemanga, I cannot date yes, exactly. Hey, you've said in good condition. Like, do you think he may contribute kwa zetu? Because kama una wealth, hawezi pata mali safi. Yeah. Yeah. You go in your life, you know, Sema. If you're not gifted in one area, it will be disaster when you come out for disadvantaged, oh, you know. So you're telling King Solomon also said there that they should look for wealth and look for ladies. Manze, my boys, my guys. Lazima uko na kitu at least unaona yetu kuna kitu ndio hii unataka tuliambiaje ladies walikuja ku support ku yani ku ignite yani kuna ile unakuja nao kwa table na I push that sasa kuna ile ability mission yako ndio hii ndio sasa kazi yangu ni ku like self from the one you're the helper. We are the wombs like exactly. we give more to what you give us exactly sasa kuja bila give kuja no help me to support nini hauna okay. Well, ladies and gentlemen, we are having a discussion that do we need more of King Solomon? And as per the panel, I don't know what your opinion is. Wanakubali that kwa wealth. We need kamu konayo, watakuja kukuja. So please keep us engaging through the comments. Through our social media platforms. Solomon, the more indigenous. Thank you for introducing our next episode. Yeah. The next episode, ladies and gentlemen, we'll be speaking about the polygamous. About the polygamous life here. Yes, King Solomon. And, guys. These ladies will be here. Wakwambie watakuwa pamoja ni please comment yeah. And see you. Subscribe. And thank you very much.